team ucheze tu Sunday. It uses Ronsuki. Hii inaitwa ni ordinary, si casino. Hii ni ordinary. Eh. Iko poa hii. Hey, which is wave. Which is a movie? Which is wave design. Which is wave design. Mbona research kweli? Eh. Mimi tulifanya fungu eh. Unajua mikabila kucheza. Ronsuki King. Labda mtoto wako hapa Kondele. Twende basi. Miaka 10 sijapoteza mechi. But kuna wale pia wanasumbua sumbua. Wale pia usumbua sumbua. Wacheza naye anakutatiza tatiza hivi. Mwe meet wa jamaa kadhaa wanakuja tunacheza nao. Ona, lakini sasa ule wa SA yule, mimi sasa naye amesemeni. Amesema sasa ni jump. Sasa mjadala sisi amekuwa na tisho kwetu pia sasa.